Kibabe tu. Sasa vijana hata tunataka kujifunza, tunasema kibabe tu. Sasa hii itakuwa hatari. Baba unakula kibabe. Bwana Yesu ape sifa. Funga Mathayo ile 9, alafu soma mstari hapo, ndio kuna mfumo wa uponyaji kwa urahisi sana. Kama ndugu yako ana mateso, kama wewe mwenyewe una mateso, tunataka kuangalia mfumo wa uponyaji kwa urahisi. Sitakuwa na maneno mengi, nitakuwa na kazi ya kuombea watu leo. Kama nilivyokuambia, mfumo wa uponyaji unapatikana kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 9 na mstari wa 20. Yaani mistari miwili tu hapo. Mstari wa 20 soma wa 20, 21, 22. Basi pale kuna mfumo wa uponyaji. Soma msomaji. Mathayo mtakatifu sura ya 9 mstari wa 20 hadi wa 22. Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri baba, mama, kijana. Acha tu kushika kibabe, acha. Sasa shika kusikiliza ili tupate mfumo huu. Unajua watu wanasema mimi hata kwa Samson nimepita. Sio umepita. Kwani mtu akipita barabarani humo atasema ni mwenyeji wa maji moto? Atasemaje? Nilipita maji moto eti? Hawezi kusema kwamba mimi ni mwenyeji maji moto hata kwa Samson nimefika. Sasa kwa sababu mfumo wa uponyaji hujui, sikiliza na utii, ni kuonyesha mfumo wa uponyaji unaotumika kupata uponyaji kwa haraka. Hebu mpige makofi Yesu. Some. Biblia inasema, na tazama mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutokwa na damu muda wa miaka 12. Alikuja kwa nyuma, akaugusa upindo wa vazi lake. 21. Kwa maana alisema moyoni mwake. Imani hiyo sasa. Unamsikia vizuri? Yule mwanamke miaka 12 ni damu tu siku zote, hakuna kupumzika, hakuna kusema leo nina siku 3 hakuna damu. Yaani siku zote miaka 12 yeye kazi yake ni mateso tu, damu siku zote. Namsikiliza vizuri? Lakini akaumba imani ndani yake alipoona msafara wa mwanamume Yesu unapita kama kule kwenye barabara. Msafara wa nani huo? Ni wa Yesu. Hakika mimi sasa nakwenda, nitajipenyeza. Yani hata wakini nakwenda mpaka, yani akaumba imani kwamba mimi sina haja Yesu aniguse, sina haja aniwekee mikono, sina haja Yesu aniambie mwanamke umepona. Hapana. Haja yangu na penya mpaka nimpate Yesu. Nikagusa tu pindo wa nguo. Alipofanya hivyo, imani hiyo na kutengenezea njia nyepesi ya kupokea uponyaji. Mpigie Yesu makofi. Mimi niliombewa siku hii, nimekwambia niteseka mwaka mzima, lakini pia mimi nashangaa Mungu, sijui huwa na mipango gani. Mungu alinifanya nikawa kama yule mwanamke aliyekuwa kwa kitokwa damu, na wakati ule nilikuwa sijasoma Biblia wala sijakaa kwenye mikutano, lakini niliumba imani, niliombea kwa siku hii. Pepo siku hiyo alinitoka, hajanigusa mpaka leo. Leo na miaka 40 ni mzima. Imani. Rudia kusoma. Tunasoma kifupi tu. Yes. Mathayo 9 mstari wa 20 na 22 inasema, na tazama mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutokwa damu muda wa miaka 12. Alikuja kwa nyuma, akaugusa upindo wa vazi lake. 21. Kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake. Nikigusa tu pindo. Kama umesema moyoni mwako leo, nikifika tu
kwenye mkutano wa afisa usalama wa dunia. Hakika nitarudi nikiwa nimepokea uzima. Kama na mtoto wako alikuwa na mateso, kama mama yako ana shida huko, kama nani alikuwa na shida, kama umeondoka nyumbani, umeumba imani hiyo, nitakapofika kwenye mkutano wa afisa usalama wa dunia, lazima nitakutana Yesu. Sitarudi tena na mateso, lazima nitaondoka nikiwa mzima. Mpige Yesu makofi. Wewe unaona wapi? Nilikwambia jana kwamba Mungu nimemwambia nishirikishe na watu wazuri wanaompenda Yesu, wenye matendo ya kimungu. Unaona, jana tu nimekwambia, sawa? Wewe umeonaje leo? Ulimwona huyu Yohana Sergona sikiatu, bado mtoto yuko hapa. Leo umemwona amekuwa jifu, anaruka kama usalama wa dunia. Amen. Kuzeeka mimi nimekwambia, wewe utadheheka. Mimi tumeshapatana na mzee wa siku. Acha wewe, acha ujinga. Wengine wanataka eti nizeeke. Uzeeke ufanye nini? Hizi nywele tu nimemwomba Mungu niwekee pamba kichwani kidogo, maana sina haja na kipara. Nakwambia siku zote utanona niko hivi vitu. Mwaka unaokuja niko hivi mpaka miaka nifunge 120, halafu over. Nimemwambia mzee atanifikia yeye. Piga makofi mwanangu. Usikae unasumbuka na mateso kwa sababu ya kutokujua zile njia fupi za mkato. Ukumbuke hapa tunamzungumza Yesu. Yesu ndio dokta wa madokta. Yesu ndio tabibu wa matabibu. Yesu ndio mganga wa waganga. Yesu ndio mwanamume. Wanaume wote duniani wote ni wanawake. Yesu peke yake, huyo ndio mwanamume, na huyo ndio dokta, na huyo ndio mganga, na huyo ndiye aliyeniponya. Leo nakuponya wewe ikiwa umekuja umeomba imani kama yule mwanamke aliyekuwa akitokwa damu katika miaka 12. Kama umekuja umeomba imani hiyo, Yesu yupo hapa leo anafanya mambo hayo. Hebu mpige makofi. Hii neema watu wa Maji Moto wanawaambia siku zote, hii neema kama mtaichezea ni shughuli mbele tunakokwenda. Mna neema kubwa mno kupewa mchungaji wa namna hii, mzuri wa sura. Kwa nini mbaya? Wacha wewe. No. Naona hata wageni wambea wanashangaa, watu wanamsikia afisa usalama wa dunia, kumbe ni mzuri hivi. Piga Yesu makofi mwanaume. Umeumba imani hiyo. Leo sogea. Wewe ulikuwa na shida na ndugu yako, kama umebeba nguo ya ndugu yako sogea. Kama umebeba imani juu ya ndugu yako sogea. Leo ninasema Yesu atende matendo makuu katika maisha yako. Na mtumikia Mungu. Amina. Sana mtumikia mtu kutoka Nigeria. Yesu walikuwa Galilaya, wakamwangalia, wakaambia malaika, wakaambia kama mnavyomwona Yesu, yeye malaika mwingine huko, kama hivi mnavyomwona anaondoka hapa duniani anakwenda na atarudi hivi. Na shangaa watu wanababaika, wanakwenda Nigeria kwenda kutafuta miujiza. Miujiza ya Nigeria ni feki, ni ya uongo, ni ya ubatili, ni ya kupungukiwa akili, na mali pia. Maana yake umasikini, nimesema nenda ukotoka umasikini, usimame mbali na mimi kama hapa na Pakistani. Leo unapokea uponyaji. Wewe uliyekuja na imani umebumba kama hiyo mwanamke alivyoumba. Sisemi maneno mengi, najua njia hiyo niliyokuwa nimekuonyesha umeielewa na imekuingia, na kama imekaa, simama, sogea. Sogea.
Sina mjadala. Sogea. Come to me. Sogea. Nipo shughuli. Kama utaamini, kama utadharau, Mungu anasema akinidharau si kitu, utakayeniheshimu nitakuheshimu. Sogea mwenye shida yako. Mimi sina maneno mengi, nilikuwa tu nakupa picha na kuonyesha njia itakayokufanya pokea uponyaji kwa haraka. Ni hiyo njia ya kubumba imani